bibi unazungumzia leo ni? Tunazungumzia mapokezi mabaya ya walinzi wetu katika makampuni, taasisi, mashirika. Sio walinzi tu, ni walinzi na wapokezi, receptionist. Yaani kwenye wale wanaotupokea kwenye maofisi. Kabla hujaona receptionist, lazima unaanza na mlinzi. Je, hali ya mapokezi tu kwa ujumla, umefika pale ukichoka, umepigwa na jua, fika kwa ofisi, unafika samani mzee, naomba kuingia. Mapokezi ya Watanzania wengi, walinzi wakoje au wapokezi, receptionist wakoje? Mapokezi yanategemea, kuna wengine wapokea vizuri, kuna wengine wapokea vibaya. Kwa mfano, unaweza kwenda sehemu kuuliza mtu bwana, nataka mtu fulani, akamwambia subiri, na baadaye anakuuliza maelekezo mengine, kuna sehemu nyingine bwana, mtu fulani bwana hayupo, yani basi tunakuwa ile shida. Watanzania wengi ndivyo walivyo, kwamba wengine wanapokea vizuri na wengine wanakuta kwamba ukienda baya, yani mpaka yani hata ile salamu yenyewe ukimpa kupokea kwake inakuwa kwa shida, kwa sababu ukienda baya bwana, unaweza kumuuliza mtu fulani kwa wapi, akamwambia subiri, afa kaweka pale jibu la kuja kukupa, yani unakuwa hujalizika nalo. Tuna tabia ya kuangalia na mavazi, mtu atakuangalia juu mpaka chini, anakuangalia kama hujavaa tai basi anaona ufai, au tuna tabia kusomana. Mlinzi ukifika pale anakuchukulia jinsi. Ni kweli. Kwa sababu unaweza kaenda pale mlinzi, kama mimi kijana naweza nikaenda pale, anaanza kanichukulia muhuni. Na nisikilize. Sababu unavaa culture labda. Sababu nimevaa kacha. Anaanza kanichukulia huyu muhuni, tungani achane naye. Anaweza akawepo yule mtu ninayemhitaji mimi, lakini akwambia hayupo. Mtu kama umeshafa unaweza kwa suti nini, uko fresh. Yule mlinzi mwenyewe akijiangalia yeye anaweza kuona huyu bosi fulani anamheshimu, anampokea vizuri, lakini kama hivi hivi mimi nimevaa beli jinsi, anichukulia kama muuni hivyo, unaona. Kwa hiyo anaweza kuniambia kaa hapo subiri, unaona, akatoka wakati yeye litakiwa pale kuelekeza tu bana, subiri hapo dakika fulani, ngoja nimwelekeze fulani akuitie, au anampa maelekezo yale mazuri ambayo yeye anatakiwa ya kuguse, unaona. Wana haki ya kuuliza, unahitaji kumuona kwa ajili ya shida gani, niambie. Mimi naona ile kukuuliza kwamba wewe ni nani, au wewe umetokea wapi? Mimi naona ni vizuri, kutokana nini? Unawezekana pale ukawa mtu anakuja yule, pengine sio mtu mzuri, kwa hiyo lazima amhoji kujua kwa undani wake ukoje. Kwanza anaangalia umebaaje. Hapo anaangalia una sura gani. Uta sura yako imekakamaa, unajua wewe ni jambazi. Kwa hiyo sisi wako mavu madevu devu nini? Ni shida sana hizo. Yaani sijui wanafundishwa maadili ya wapokezi, sijui wanachukuliwa tu, sijajua wako kwenye mashirika yetu haya. Reception inapo utakuta hoteli zingine, ukikuta tu yule secretary ana uhusiano na boss wake, basi mapokezi ndio machafu kabisa. Wewe ni secretary, ni kiasi cha kunyanyua waya na kumwambia bwana kuna mgeni wako aingie au hapana? Unaanza kumhoji wewe, utafikiri wewe ndio amekuja kwako mhojiane. Kwanza unachukua muda mrefu sana. Unaenda pale unaplania kwamba baada ya dakika mbili nitamaliza shida yangu ya maongezi, unaondoka, lakini unachukua kama nusu saa hivi kwa maswali tu ya secretary. Sasa tunaendelea kuongelea juu ya hili swala, lakini kwanza tushie watu, tukirudi mada itaendelea. Tumerudi kipindi hewani Daladala. Mada tunayozungumzia ni wa mapokezi ya walinzi na receptionist kwenye ofisi zetu. Mapokezi yakoje? Wamepata training? Hali ikoje kwenye nchi yetu kwenye maofisi na mashirika yetu? Hali ya maofisini ilivyo, mtu unaweza kufika mara nyingi sana, masekretari anakuwa na wake wale wapokezi. Kwa hiyo unafika pale na shida mtu fulani, bosi ana kazi nyingi sana, kwa hiyo una makutano yake, shida gani, ya kiofisi au ya binafsi? Binafsi. Akisema binafsi ndio sana, mpaka akuchunguze akuangalie. Yani mara nyingi sana anakuambia subiri, afu anakuja anakuambia bosi ana kazi nyingi sana, kwa hiyo hana muda kuongea naye. Kuna wanaosema kwamba kama mwanaume akiwa mlinzi wa kiume akikuta mgeni wa kike anakuwa rahisi zaidi, na mwana hivyo hivyo, na mwanamke akikuta, lakini wakutana wenyewe kwa wenyewe, yani mimi na wewe ndio wanaume au mwanamke wanawake, inakuwa cheche kutokana na tabia ya mtu tu ilivyo. Naweza ikawa ndio hivyo, unaweza kawa sio hivyo. Ila kuna wengine sasa inakuwa ni tabia yake, sio maadili ya kazi, inakuwa ni tabia yake. Anapoona unapoingia mle, labda unaenda kuomba kazi, yeye umtoe. Umeshaona? Kwa hiyo yani anakuuliza vitu vingi, kama bosi huyu unani na wewe muone siku na mlango umefungwa, anaweza kukuambia hayupo. Kama una namba yake ya simu, ndio basi kabisa. Ile kusema kwamba niachie mzigo, kama una barua au una CV yako, zinafikaga kweli? Ah, ile pale. Barua za kazi umerudishwa, anambia niachie nitampa bosi, zinafikaga? Sasa ile pale inategemeana na wewe ulipochukua ile barua, maelekezo yake yalisemaje, umerudishie nani. Kama maelezo yake mwanzo kabisa unakuja kuchukua barua, uandike ombi lako, kama ili uliambiwa ukifika siku yote mpe sekretari,
hiyo ni haki yake ya kupewa, ya kumpa. Kwanza kuna mapokezi ya aina tatu. Kwanza? Na kila mapokezi unaweza kwenda jeshini. Pale mapokezi yake ni lazima uulize wewe nani? Unamtaka nani? Na unatoka wapi? Unapewa nani kitabu pale unasaini. Kule ni kijeshi. Polisi. Ukishafika polisi na penyewe na mapokezi yao. Kwamba yeye una shida gani? Wewe penyewe kuulizwa wewe ni nani, una shida gani? Unamfuata nani? Unahitaji nini? Lakini upande wa ofisini sasa, ukishafika ukakutana na secretary na yani yeye mapokezi yake kama secretary anatakiwa kuuliana ajaji kwamba unamhitaji nani. Kwanza cha kwanza ni karibu. Unahitaji huduma gani? Sababu pale kuna huduma nyingi, huenda unahitaji sio huduma ya kuonana na nani na boss au kuna kazi zimetoka pale unahitaji form. Lakini sasa unapofika kwa secretary anakuuliza ehe unataka nini? Unatoka wapi? Nani alikwambia? Sasa maswali kama hayo nafikiri hayajengi na yanabomoa kabisa. Walinzi hawa wakiwa wamemshika ule mtutu pale, ana machine gun SMG, ana AK-47, ana shotgun double barrel, anakuwa anahisi nguvu. Na ndio inasababisha nyingine kwamba brother. Hey, anakuwa anahisi nguvu. Anakuwa kwa sababu ile kapewa kwamba halinde pale getini, ndio ulinzi ambao amepewa kwamba ndio silaha yake ya kusimamia pale getini. Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni. Ujue sisi Watanzania wengi ambao tumewazoesha walinzi, tuseme kitu ambacho kutanguliza ni rushwa. Unaweza ukaenda pale kwa mlinzi au kwenda labda kutaka kazi, lazima uonane na mlinzi. Kwa mlinzi anaweza akajua yeye kwamba ndani wanahitajika watu wa kazi, lakini wewe huwezi kuingia katika kazi bila yeye. Anaweza akakujibu kitu chochote ambacho anachojua yeye. Anaweza akakwambia kwamba kazi ni ipo, lakini pale ambako umeshaanza kutanguliza ni rushwa. Ni sisi Watanzania wenyewe jinsi tulivyozoesha walinzi wetu kwa kifupi. Kwa sababu kama mimi nishaye kunitokea siku moja nishaenda kuomba ni kazi, nikaambiwa kwamba uwezi kupata kazi, lazima utangulize ni mkono mrefu wanaita wenyewe. Kwa sababu unaweza kaenda pale kwa mlinzi, istoshe kwamba ni yeye binafsi anaweza kukwambia kwamba ndani kuna kazi ndio, lakini wanahitajika labda ni wanawake au ni wanaume, lakini kwa sababu umekuja ni mdogo wangu na kuna kazi fulani, lakini njoo Jumatatu. Lakini hapo ushamtangulizia kama 5,000, 6,000, kama ukija Jumatatu una uhakika kabisa kuingia. Lakini kama ukienda tu mwenyewe binafsi, yani unahitaji ni kazi, yani uwezi kuingia kwa kifupi. Ina madhara gani hii tabia? Ina tabia kwamba madhara, tushajizoesha wenyewe Watanzania kwa kifupi. Yaani Watanzania wenyewe yani tushajizoesha kitu kama hiko, kwamba uwezi kupata kitu bila kutanguliza kitu. Suluhisho tufanyaje brother? Natakiwa elimu zaidi. Waelimishwe. Na wale masekretari yani na maana jinsi ya kukaa na watu, makampuni wasimame, wabinafsi na makampuni wa serikali wasimame, wape elimu zaidi na maana waende kukalisha watu. Mtu akiwa anakuja lazima pale anakuwa anakuja kuania matakwa yake, na maana ana shida. Hamna haja kutoa rushwa, sababu kama kazi ipo unajua ipo. Hamna haja kuzuia sijui upate atoe rushwa. Bali na yeye anakuwa amekuja kutafuta riziki.